Na moja kwa moja tukaangazie kimoja baada ya kingine. Na kwa kuanza tuanze kuangazia mmea wa mshona nguo, vile ambavyo una kazi kadha wa kadha. Kama ulikuwa haufahamu, nikwambie tu, mmea wa mshona nguo una kazi kemkem katika masuala mazima ya tiba asili. Ila leo nitakwenda kueleza kazi mbili tu za mmea wa mshona nguo. Kazi mojawapo ya mmea wa mshona nguo ni kupendwa sana na mwenza wako. Hii ni kwako wewe ambaye hauna bahati ya kupendwa na umekuwa ukiumizwa na mkeo, ukiumizwa na mumeo. Basi kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea dawa ya kumtuliza mkeo, mumeo, na si kutulia tu bali akupende. Ili uweze kufanikiwa, pita karibu na mmea wa mshona nguo. Iache miba ya mshona nguo inase katika nguo yako. Kisha nenda mpaka nyumbani. Ukifika nyumbani, muite mtoto mdogo kuanzia miaka 10 kushuka chini. Mwambie kutoe hiyo miba. Usitoe wewe mwenyewe, muite mtoto mdogo aitoe hiyo miba ya mshona nguo. Akisha itoa, alafu ichukue hiyo miba, iweke katika chungu. Alafu ichome moto ili upate jivu lake, au upate unga wake, upate usembe wake. Ukishapata unga wake, tumia kumwekea mpenzi wako, au kumwekea mke wako, au kumwekea mumeo katika chakula, chai au uji. Weka huku ukinuia akupende na abaki na wewe tu. Hakika utakuja kuleta majibu hapa ya kushukuru nuru ya asubuhi. Lakini pia unaweza kutumia mmea wa mshona nguo kuzindika nyumba yako, mji wako. Na hii ni kiboko, mtu akija kwako vibaya lazima apate pumzi ya moto. Tumeangazia kuhusu mmea wa mshona nguo. Kingine, twende tukaangazie tiba kiboko ya kukimbiza uadui, ya kukimbiza uchawi. Kama nyumbani kwako, mji wako unasumbuliwa na uchawi, basi nikwambie, hii si masihara. Fanya, utaona maajabu ya maajabu. Siku yoyote ukipata muda, nenda kachimbe mizizi ya mkundepori. Chimba iwe mizizi ya kutosha tu. Kisha rudi nyumbani, usiioshe. Tafuta mahali pazuri ndani ya nyumba yako, weka hiyo mizizi. Iache hapo mpaka ikauke yenyewe bila kuanika juani. Naam, hiyo mizizi ya kutosha ya mkundepori usianike juani, iweke ndani mpaka ikauke yenyewe. Itakapo kauka, ikifika majira ya jioni, chukua moto, weka ndani na chumvi ya mawe vidonge 7. Choma kwa pamoja hiyo mizizi umo ndani mwako. Angalia moto usiwe mkali, usije ukaunguza nyumba yako. Moto uwe hafifu tu. Lengo ni moshi ufuke kwa muda mrefu na sio moto uwake. Ukimaliza kuchoma huo mchanganyiko hayo majira ya jioni, lala. Alafu ukiamka asubuhi, chukua kiasi kingine cha mizizi ya mkundepori. Chemsha jikoni hadi maji yabadili rangi. Ipua, subiri ipoe, iwe na uvuguvugu. Alafu nenda kaogee nje kwa nia ya kujitoa vifungo huku ukinuia. Mwisho, mizizi inayobakia malizia kuchoma jioni. Mingine chemsha tena, nenda kaoge. Utaona mabadiliko makubwa. Kwanza utaona utulivu mkubwa wa nyumba yako, na kama ulikuwa umefungwa, mambo yako yataanza kunyooka. Muhimu kumbuka, mizizi hiyo ya mkundepori usianike juani. Mizizi anika ndani, yani iweke ndani hadi ikauke. Hakika hii ni dawa mujarabu sana. Hiyo ni kuhusu mizizi ya mkundepori. Nikusogezee kingine. Kama upo kazini au pendwi, labda bosi wako ni kisirani, au kama wewe ni msanii au ni mchezaji wa mpira na ungependa kwenda mahali fulani kufanya majaribio, basi ondoa shaka.
nenda kachimbe mizizi ya mti wa mbaazi na mizizi ya majani ya maboga. Naam, mizizi ya mti wa mbaazi, mizizi ya majani ya maboga, twanga vyote kwa pamoja viwe laini kabisa. Baada ya hapo, anika ili kauke upate unga wake. Baada ya hapo, nenda kanunue mafuta ya nanaa. Mafuta haya ya nanaa yanapatikana katika maduka ya tiba asili. Nenda ulizia mafuta ya nanaa, utapatiwa. Ukishapata hayo mafuta ya nanaa, mwagia katika unga wako, unga ambao umeupata baada ya kusaga mizizi ya mti wa mbaazi na mizizi ya majani ya maboga. Ukisha changanya sasa unga wa mizizi na hayo mafuta, wakati wowote ule ikitokea majaribio, labda interview ya kazi au majaribio ya wachezaji wa mpira au bosi wako mkali au pia mpenzi wako hakutaki, wewe chukua huo mchanganyiko, paka mwili mzima, nenda kafanye jambo lako, nenda kamvagae bosi wako. Utapata majibu hapo hapo. Yote kwa yote, usisahau kuleta mrejesho hapa Chakula cha Ubongo. Kingine ni kusogezee tiba kwa watu wanaohisi miguu au mikono kuwaka moto, ama kama wahisi ganzi. Kama unahisi miguu inawaka moto, unasumbuliwa na hiyo changamoto ganzi, tumia kitunguu saumu punje 6. Naam, chukua kitunguu saumu punje 6, kisha saga. Ukimaliza kusaga, kila asubuhi na jioni, paka eneo husika ambalo unahisi limekufa ganzi au kuhisi kuparalyze. Fanya hivyo kwa muda wa siku 6, asubuhi na jioni. Hakika utaona tatizo limekwisha kabisa. Kumbuka ni punje 6, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 6. Hakika utaona mabadiliko makubwa sana. Nikusogezee kingine kuhusu mdudu ama mnyama kalunguyeye. Naam, unamjua kalunguyeye, wengine umuita kanunguyeye. Hiko namna unaweza kumtumia huyu mnyama ama huyu mdudu kupata faida. Mnyama kalunguyeye au wengine wakimuita kanunguyeye ana kazi nyingi kwenye elimu ya tiba asili, ila leo nakupa faida 2 tu. Mengine watafute wataalam waweze kukwambia kwa kina zaidi. Mnyama kalunguyeye ni dawa nzuri kwa wale ambao wamesumbuka kuwatuliza wanaume zao au wake zao ambao wapo macho juu juu, yani mke kiguna njia, mume kiguna njia, hajatulia. Lakini pia kalunguyeye ni dawa nzuri mno kwako wewe mfanyabiashara. Nikianza kwako wewe unayetaka kumrudisha mumeo ambaye amekutupa, amekuacha bila sababu za msingi, amekutelekeza na ungependa aweze kurejea kwako haraka iwezekanavyo, basi fanya mambo yafuatayo. Andaa kibatari. Hicho kibatari kiweke mafuta ya kutosha. Alafu ndani ya hiko kibatari weka miba 7 ya huyo mnyama kalunguyeye. Pia weka na dawa ya mwita. Ukisha weka vyote hivyo, ikifika saa 12 kamili jioni, ukiwa ndani peke yako, eneo tulivu, washa kibatari chako, huku kinuia mumeo au mkeo arudi nyumbani haraka. Dawa hii inaleta majibu haraka sana. Lakini pia kwako wewe mfanyabiashara wa aina yoyote ile, basi siku zote jitahidi uwe unatembea na mwiba mmoja tu wa huyo mnyama kalunguyeye. Naam, kama ni mfanyabiashara, ukipata mwiba wa kalunguyeye mmoja tu, uwe unatembea nao katika mizunguko yako au katika eneo lako la biashara ama kwenye kazi yako. Hakika utaona mafanikio makubwa sana. La muhimu kumbuka, uo mwiba uwe unatembea nao umeuweka kwenye nywele zako. Naam, uwe umeuweka kwenye nywele zako. Hasa itapendeza ukiweka katika nywele za kichwani.
maana huko kwingine unaweza ukapotea ama ukajichoma mwenyewe. Mwiba wa kalunguye ni mdogodogo, ukiweka kwenye nywele zako za kichwani basi ni nzuri zaidi. Lakini pia kuhusu kalunguyeye, ikitokea umemuona huyu mdudu ama huyu mnyama, basi ujue kwa hicho kipindi mambo yako yatakuwa mazuri sana. Hichi ambacho nakuambia ni cha uhakika zaidi. Kabla sijaondoka nikusogezee kingine, na hiki ni kuhusu tangawizi. Naam, ni kuhusu tangawizi. Tangawizi ni dawa mujarabu sana. Kama ulikuwa haufahamu kuhusu tangawizi, leo nakupa siri hii ambayo ukienda kwa wataalam watakwambia uwalipe pesa nyingi mno. Leo ni zamu yako, nenda kajaribu. Kama ujuavyo, tangawizi ni kiungo cha chai au cha mboga, lakini pia tangawizi ni nzuri katika kufukuza majini waovu na wabaya. Kama ulikuwa ufahamu, tangawizi hufanya watu wakusikilize. Naam, hiyo ni tangawizi, hufanya watu wakusikilize. Tangawizi hufanya uwe na ulinzi mpaka itakapoisha tumboni, yaani mwanga hakugusi. Tangawizi pia hukuhakikishia safari yako kuwa salama kabisa. Lakini pia tangawizi ni dawa nzuri na nyepesi mno ya kuyeyusha uchawi wa kulishwa. Ukitumia tangawizi, uchawi uliokula tumboni sekunde chache tu unatoweka. Lakini pia tangawizi ni limbwata katika kusikilizwa na kutimiziwa yale ambayo unayataka kutoka kwa mtu yoyote yule, iwe ni mkeo au mumeo. Lakini kwa wale wanaume wanaotaka kuwa na sauti ya bezi, yaani kuwa na sauti nzito nzito, tangawizi ni dawa nzuri mno kwa kazi hiyo. Viko vingi vya kuzungumza, nimekupa dondoo tu, lakini cha kufanya, hakikisha kila asubuhi kabla haujapiga mswaki, kabla haujaongea na mtu mwingine yoyote yule, pata kipande cha tangawizi. Kipande hicho cha tangawizi kiwe na ukubwa wa kidole gumba, na hapa nazungumzia kidole gumba cha mkononi. Hicho kipande cha tangawizi wala usikimenye. Naam, tangawizi usiimenye maganda, iache hivyo hivyo, ioshe tu na maganda yake. Ukiamka asubuhi, chukua hicho kipande cha tangawizi, kitazame, alafu nuia mambo yako yawe mazuri vile ambavyo utakavyo. Alafu ukimaliza, tafuna hicho kipande. Baada ya hapo ndipo uendelee na mambo yako, kama ni kuoga, kupiga stori, kupiga mswaki. Fanya hivyo kila unapoamka asubuhi. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7 hadi siku 21. Ama kwa hakika utakwenda kuona mabadiliko makubwa ndani ya muda mfupi sana. Tangawizi ni kiboko kweli kweli. Bahati mbaya wengi hatujui. Lakini pia hivi, unajua kama matumizi ya chumvi na sukari katika milo yetu ya kila siku ina faida zipi? Naam, unajua kama chumvi, sukari iko na faida kem. Nikwambie tu, sukari na chumvi ni tiba nzuri mno katika kufungua nguvu za giza. Lakini pia chumvi, sukari vina kazi nyingi mno. Tambua kuwa Mungu asingeshindwa kutupa vyakula visivyohitaji chumvi, asingeshindwa kutupa vyakula visivyohitaji sukari. Ila kuna maana hapo. Kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba kiko na kazi zaidi ya moja. Bahati mbaya wengi hatujui. Siku nikipata wakati nitakuja hapa kueleza mengi kuhusu sukari na chumvi. Kwa leo tuishie hapa. Bila shaka umeambua 2, 3 kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Mimi ni rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala.